Jina la Bwana libarikiwe. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu. Langu jina ni mchungaji Emmanuel Edward Sinduije, au wananiita Bishop Emmanuel Sinduije, muangalizi wa makanisa ya Ngome ya Makimbilio Pentecoste. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninakukaribisha tena katika wasaa mzuri wa kujifunza neno la Mungu. Popote ulipo, bara lolote, nchi yoyote, mkoa wote, nikukaribisha na unaweza ukashare pia audio hii kwa wengine, na Mungu atakubariki utakuwa umehubiri pamoja na mimi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nipo hapa kukufundisha vitu vichache. Huenda kuna mahali umepita kwenye maisha hauelewi nini ufanye, lakini nitakupa dalili 10 zinazoonyesha kuwa umekwama katika ulimwengu wa roho. Dalili 10 zinazoweza kuonyesha kwamba umekwama au umekwamishwa katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana libarikiwe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakutukuza, ninakupa heshima na adhama. Asante kwa ajili ya wasaa huu na wakati mzuri ambao ndugu msikilizaji huyu ameweza kuwa pamoja na mimi katika majira haya na wakati huu. Bwana, katika jina la Yesu na mkabidhi mkononi mwako. Roho Mtakatifu akawe pamoja na sisi katika kipindi, katika jina la Yesu Kristo. Nenda kamfundishe, kamfungue moyo wake na nafsi yake apate kuelewa na kufunguliwa katika jina la Yesu. Amen. Ulimwengu wa roho ni nini? Ulimwengu wa roho ni eneo lisiloonekana kwa macho ya kawaida, lakini ndilo msingi wa kila kitu kinachoonekana mwilini. Ni chanzo cha nguvu, busara na matukio yanayogusa maisha ya mwanadamu. Kwa kila mtu duniani, kabla hajatokea au kitu chochote kijatokea, kilianzia kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni injini ya maisha ya mwanadamu. Kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 12, kwa maana vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Kwa maana yake Biblia imeweka dhahiri kwamba vita yetu sisi ya mwilini. Kwa hiyo wakati wewe unapambana na huyo mchawi wa mwilini, au unapambana na hiyo vita ya mwilini, ndani kuhakikishie kuna vita nyingine zaidi ya hiyo, ambayo chanzo chake imeanzia wapi? Kwenye ulimwengu wa roho. Kwa nimekuja kukupa dalili 10 zitakazokusaidia kuelewa au kujua kabisa kwamba wewe umekwama au umekwamishwa, au vitu vyako, maisha yako yamekwamishwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa katika maisha ya kawaida unaweza kuonekana unaendelea vizuri, maisha ya mwilini, lakini katika ulimwengu wa roho ukao umesimama, umezuiliwa, umefungwa. Hii ndio hali inayoitwa kukwama kiroho au kukwama katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kukwama kiroho ni hali ambapo maombi yako hayazai matunda, bidii yako ya kiroho, jitihada zako hazileti matokeo. Unajikuta unarudia hali zile zile. Unajitahidi kuomba na kwenda kanisani, lakini mambo yako vile vile, maisha yako vile vile. Kitabu cha Danieli sura ya 10 mstari wa 12 hadi 13 inaonyesha Danieli tangu siku ya kwanza alipotia nia na moyo wake kuomba, maneno yake yalisikiwa. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alipigana siku 21 ili Danieli asiweze kupata majibu, na Danieli asiweze kupokea kile ambacho Mungu alikuwa amekijibu kwenye maisha yake. Kwa maombi ya Danieli yalijibiwa siku ya kwanza, lakini kulikuwa na kizuizi cha kiroho kilichokamatwa majibu ya Danieli, na kilichokuwa kinaendeshwa na mfumo wa giza katika anga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huu mfumo ulikuwa unachelewesha majibu ya Danieli. Huenda hata kwako umejikuta unapambana sana, umeokoka, unaomba, unaimba, unafanya vitu vingi, lakini unashangaa kwa nini mambo yangu hayaendi? Kwa nini vitu vyangu vinakwama? Kwa hiyo inaonyesha wazi unaweza kuwa katika ulimwengu wa roho umezuiliwa. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa sahihi mbele za Mungu, lakini bado akakwama kwa sababu ya vita vya kiroho na kutokujua namna ya kuweza kushughulika na mifumo ya ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya 1 inaeleza wazi Mungu akianza kuumba vitu kwa kutamka katika ulimwengu wa roho, alianza kuumba vitu kiroho. Kwa hiyo moja kwa moja nikikupa maana ya kukwama kiroho. Kukwama kiroho ni hali ya kuchelewa kwa kusudi. Kuna kuchelewa kwa mifumo ya adui, kuchelewa kukosa maarifa, lakini kuzuiliwa kwa baraka ya maisha yako, kuzuiliwa kwa mifumo ya hatua zako. Lakini usipojua, maana yake unaendelea kuwa chini ya mateka ya mifumo ya nguvu za giza. Kwa tunaposema kuzuiliwa au kukwama, ni kitu kilichokuwa kiko safarini, lakini kikafika mahali hakikuwa kinatarajia kwamba kitakwama, hakikuwa kinatarajia kwamba kitafika sehemu kitastaki, lakini
Unapoona mambo yako hayaendi, unapoona unabidii sana hata kwenye madhabahu hiyo, unahangaika na kujitoa sana kwa sadaka na kufanya vitu vingine, lakini umeona mambo yangu hayaendi, maana yake kuna vitu katika maisha yako kwenye ulimwengu wa roho vimekwamishwa, na kuna namna kwenye ulimwengu wa roho umepungua. Dalili 10 za kukwama kiroho. 1 ni mzunguko wa maisha usiobadilika. Mzunguko wa maisha usiobadilika. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa 3, mlivyozunguka mlima huu muda wa kutosha yatosha. Maana yake tayari sasa unafanya mambo yale yale kila mwaka, hakuna mabadiliko mapya. Hii inaonyesha uko kwenye mzunguko wa kiroho, spiritual cycle, na hali hii huashiria kuwa kuna nguvu inayokuzuia kusonga mbele. Kwa unakuta mtu mwaka ule ule, miezi ile ile, siku zinaenda, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa 4, lakini anajitahidi sana, bidii yake haileti matokeo. Maana yake wewe una bidii kubwa, lakini matokeo yake ni madogo. Hali hii huashiria kuwa kuna nguvu inayokuzuia kusonga mbele. Lakini dalili ya pili, maombi bila majibu ya wazi. Unajitahidi kuomba sana, yani kwenye kuomba, kufunga, hongera nikupe hongera, lakini bado huoni majibu, bado huoni matokeo. Unaomba, unafunga, unalia. Yakobo sura ya 4 mstari wa 3, maomba wala mpati kwa sababu unaomba vibaya. Kwa unaomba sana lakini hakuna majibu yanayoonekana. Inaweza kuwa kizuizi cha kiroho au vita vya kiroho. Kwa maombi yako yapo hai lakini yamekwama njiani. Uko unajitahidi sana kufunga. Kuna watu wana mifungo mpaka wanakuona mpaka koo linapata changamoto. Unakuta mpaka linapata vidonda. Anashindwa kujua anaombaje. Lakini usipojua siri ya ulimwengu wa roho, utajikuta unapambana, na usipokuwa na baba wa kiroho utajikuta unapambana sana. Lakini namba 3, kupotea kwa hamu ya mambo ya Mungu. Kupotea kwa hamu ya mambo ya Mungu. Ufunuo 2:4, umewacha upendo wako wa kwanza. Ulipenda kuomba zamani, ulipenda kusoma neno zamani, lakini sasa umechoka, hauna hamu tena. Hii ni dalili ya kushuka kiroho. Hii ni dalili ya shambulio la kiroho. Ulikuwa unapenda kusoma neno, unapenda kuomba, unapenda sana mambo ya Mungu, lakini ghafla hamu imekata. Lakini dalili ya 4, kurudia dhambi ile ile mara kwa mara. Jitahidi kupambana na roho ya uzinzi, jitahidi kupambana na roho ya uongo, jitahidi kupambana na roho ya muziki ya kidunia, jitahidi kusema jamani mimi ninaacha kila kitu kinachomchukiza Mungu, lakini bado ile roho unaiacha siku ya kwanza, ya pili, siku nyingine inakuvamia. Hii unajua moja kwa moja ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 7 mstari wa 14, nipendalo kulitenda silitendi, na nitakao kulifanya silifanyi, kwa sababu ile dhambi iko ndani yangu. Unajua ni dhambi, unataka kuacha, lakini unaendelea kurudia dhambi ile. Hii inaonyesha kuwa ni kifungo cha ndani cha kiroho ambacho ni moja kukwama katika ulimwengu wa roho. Mlango wa mafanikio namba 5. Dalili ya 5, milango ya mafanikio kufungwa mara kwa mara. Isaya 22:22, naye atafungwa wala hapana atakayefunga. Kwa kile unapoanza jambo linafikia hatua fulani na kufa, hii ni dalili ya kuzuiwa kiroho. Unaanza biashara, mwanzoni kabisa unaona matokeo kutoboa katika hii biashara, lakini mwisho wa biashara unaanza kuona mambo yanaenda ovyo ovyo, mambo hayaeleweki. Unaanza kuona sasa, mbona mimi mambo nilikuwa naona kabisa hapo kuna sehemu ya kuvuka lakini siwezi kuvuka, inakuaje? Kwa kuota ndoto za kushindwa. Namba 6, ndoto za kurudia za hasara au hofu. Kuota ndoto za kushindwa, kuota unafukuzwa, kuota uko nyuma, yani manake mrudishwa nyuma. Ndoto hizi zinaweza kuwa ni ndoto za ishara kwamba umekwama, kwa ishara hii ya vita vya kiroho vinaendelea kwenye ulimwengu. Lakini ishara ya 7, kuhisi uzito na mzigo wa ndani. Zaburi ya 38 mstari wa 4, kuhisi uzito na mzigo wa ndani. Kuna mtu yani hata mchekeshe, hata yueje, yani ni mzito, yani hacheki, hana amani, moyo wake ni mzito, moyo wake ni mgumu, yani anaona dunia yote imemlemea. Kwa unahisi uchovu bila sababu, moyo mzito ni dalili ya mzigo wa kiroho. Namba 8, dalili ya 8, kukosa amani na utulivu wa moyo. Isaya 57 mstari wa 20, waovu ni kama bahari iliyochafuka, moyo hauna utulivu, mawazo mengi mabaya. Hii inaonyesha hali ya ndani haiko sawa. Lakini pia dalili ya 9, kuona wengine wanaosonga mbele lakini wewe unabaki vile vile, baki pale pale. Mlianza unawashauri, uje kuona kuna mtu anamshauri mtu lakini yeye yule mtu anavuka, lakini wewe hauvuki, unabaki pale pale.
Zaburi ya 73 mstari wa 2 na 3. Naenda kuisoma kwa wakati wako, na unajilinganisha kabisa na wale ambao umeanza nao maisha. Unaona kabisa wenzako huyo ulimleta ofisini wewe mwenyewe ndio ulimtafutia kazi, akavuka ukabaki. Kwa hiyo unakosa majibu. Nasema sasa mimi mchungaji na kuaje? Hali na kuaje? Kwa kuna vitu ambavyo unakuta uelewi, maisha yako yanakwama. Lakini dalili ya 10 ya kukwama ni kukosa mwelekeo wa maisha, confusion. Ile wa Korintho wa kwanza 14:33. Mungu sio machafuko, ujue uende wapi. Maamuzi yanakuwa magumu. Machafuko ni ishara ya kushambuliwa kiroho. Kwa unakuta mimi mchungaji, mimi naenda wapi, nafanyaje, mimi sijui inakuaje. Kwa hiyo unakuta maisha yako hauyaelewi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mimi natamani niseme na wewe, niombe na wewe ambaye unasema mchungaji, hizo dalili zote 10 ulizozitaja ni dalili ambazo mimi kweli ninahusika nazo. Au unaweza ukawa umeshakata tamaa. Naongea na mtu mmoja aliyekata tamaa. Uchumi wake umerudi nyuma, maisha yake yamerudi nyuma, haijui anafanyaje, maisha yake haelewi. Mchungaji, mimi nimehangaika, wala mimi nimeshaenda makanisa mengi, yani mimi nimeshaombewa sana. Yani mchungaji, mbona mimi nimeokoka na mlezi wa kiroho naye. Sasa nataka kuambia kitu kimoja. Kitu cha kwanza, kujikague kwanza. Ukishaona wewe huko hauna tatizo, angalia madhabahu unayoitumikia. Hiyo madhabahu bado iko hai na Yesu kweli. Kwa kuna mtu mmoja nataka nizungumze naye, niombe naye muda huu ili aweze kunyanyuka. Wenda ni wewe umekata tamaa, umevunjika moyo, roho yako imekufa, yani uelewi utafanyaje, uelewi maisha yako yanakuaje, uelewi mambo yanakuaje. Lakini nataka nizungumze na wewe, nataka niombe na wewe, nataka nikuelekeze hapo ulipo, nikunyanyue mahali ulipoangushwa. Wenda biashara yako imekufa, wenda hata uelewi, mahusiano yako yamevurugika, wenda maisha yako uelewi kabisa. Yani mchungaji, mimi nimesha, mwingine anawaza hata kujiua, anawaza hata kujinyonga, hajui maisha yake atakuaje. Lakini nimetumwa na Mungu kwenye maisha yako majira haya. Nimetumwa kwako ili uweze kukutoa mahali ulipo. Haijalishi pepo zilikupeleka wapi, au nguvu za giza zilikupeleka wapi, majini yalikupeleka wapi. Nimetumwa na Yesu leo kukunyanyua katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Kila mikataba na roho za giza ambazo zimekushikilia hapo ulipo, ninakuchomoa katika jina la Yesu. Wenda umepoteza identity yako kwenye ulimwengu wa roho, umepoteza utambulisho wako, umepoteza hamu yako ya kiroho, hamu ya kufuata maneno ya Mungu. Moyo wa ibada umekufa. Haijalishi ulisikia habari gani zikakufanya ufe moyo kwa habari ya ibada, zikakufanya ufe moyo uhame hilo kanisa. Ribo shanda rabakori ya basia. Ninapigana na kila roho ambayo inasimama kwenye maisha yako. Wewe ambaye umekamatwa, wewe ambaye umekwamishwa kwenye ulimwengu wa roho, ninakuvusha kwenye ulimwengu wa roho. Ninakuvusha sasa kwa jina la Yesu. Kila kilichokwamisha maisha yako, kilichokwamisha hatima yako, kilichokamata maisha yako, ninapigana na kila roho. Ninavunja kila aina mifumo yote ya giza. Wewe ambaye hamu ya kuomba imepotea, wewe ambaye vitu vyako vimekamatwa, umepoteza haja ya moyo wako, umepoteza hamu ya kumtafuta Bwana. Shadabarabakoria. Ninapigana na kila roho. Ninakuchomoa mwanangu katika hilo eneo la giza. Ninakuchomoa mwanangu. Na wewe pambana hapo ulipoomba. Wenda kwenye ulimwengu wa roho wamekwamisha maisha yako, wamekwamisha biashara, wamekwamisha kiroho chako. Ninakutoa kwa moto lao. Ninapambana na kila hatima yako iliyozuiliwa, na kila hatima yako iliyokamatwa. Ninapigana na hiyo mifumo, ninapigana kila roho. Rekedebo shana marabaka, yedeba shana makodia. Ninapigana na kila roho, hiyo roho ya kiu ya dhambi, ambao kila ukijitahidi kutoka katika hiyo dhambi unashindwa, kila ukijitahidi kuchomoka katika hiyo dhambi unatoka. Shakada baraba sere makanama. Ninapiga hiyo roho, inapasua hiyo miamba na falme zote za giza. Haijalishi ni ndoto ya aina gani inayokusumbua. Umetafuta kazi, wamekunyang'anya kazi. Shakada baraba shananamaka sherere ulia. Ninapiga hiyo roho, ninapiga hiyo roho, ninapiga hiyo roho, ninapiga hiyo roho, ninapiga hiyo roho. Wewe ambao umetafuta mtoto kwa muda mrefu, umetafuta uzao kwa muda mrefu, umetafuta kutoka, haijalishi ni kitu gani, haijalishi umesema nini katika maisha yako,
ninakuamuru sasa unyanyuke. Ninakunyanyua. Wenda amekubadilishia vazi kwenye ulimwengu wa roho, na mimi nakuingiza kwenye ulimwengu wa roho, huko ambako ndiko injili vitu vinapoanzia, huko ndiko ninapokutoa. Shakadabarabakoria ribosika yandarabakoria. Ninapiga hiyo roho, ninapiga hiyo mifumo, ninapiga falme za giza, ninapiga mapepo, ninapiga majini. Hilo anga ambalo umehamia, iwe ni anga la kazi, iwe kiti cha kazi, hakanama shererebosika, katika jina la Yesu. Shadadadada. Ninapiga hiyo roho, ninapiga hiyo roho kwenye ulimwengu wa roho. Kila mifumo ya kichawi, kila mifumo ya kuzimu, haijalishi likushinda kwenye eneo gani, haijalishi ni roho gani iliyoingia ndani yako, nimetumwa na Yesu majira haya, nimetumwa na Yesu wakati huo, ya kwamba unatoka, unachomoka kwa jina la Yesu. Unachomoka, we baba unachomoka, we mama unachomoka. Ninakuchomoa leo, unatoka. Haijalishi walizungumza nini, haijalishi waliongea nini, haijalishi walipanga nini, haijalishi waliapa nini. Iko damu ya Yesu inapita. We ambaye umeteseka, umetumia madhabahu nyingi za kipepo, zikakamata hatima yako. Shakarabasika shana mama. Nikiwa kwenye ulimwengu wa roho, ninaongea na wewe. Haijalishi uko mkoa gani, uko nchi gani, haijalishi uko bara gani, huko uliko mkono wa Mungu sio mfupi hata ushindwe kukuokoa, wala sikio lake sio zito. Nasema unachomoka, nasema unatoka kwenye hilo pito, unatoka kwenye hiyo shida, unatoka. Kila roho ya uzito iliyokaa ndani yako, kila gozi, kila mfumo, shakadaba ashana mama rekeriba shaka rikana makaraba rakamando robosia. Ninapiga hizo roho za giza, ninapiga hiyo mifumo ya giza, ninapiga roho za kichawi, ninapiga kwa moto lao, ninapiga hiyo roho ikuachie, hayo mapepo ya kuachie, ninapiga kwa moto, mapepo yaliyokamata roho za kifamilia zilizokamata kukwama kwako. Unatoka leo, hautakwama kwenye ulimwengu wa roho, hautakwama. Unachomoka, unatoka. Ninasema unatoka. Haijalishi waliongea nini, lakini iko damu ya Yesu nimekuletea. Yuko Yesu Kristo mtenda miujiza. Haijalishi walikunyang'anya nini, iwe ni kazi, ulinyang'anywa kazi, unataka kupanda cheo, yuko mtu anazuia. Katika jina la Yesu ninampiga huyu anayezuia, rabababasha rikarabasika yando rokomoko yata yana makanama rabakaraba rikana kanaba rikana mashaba ratatata rakatakapa ratatapa. Pepo zinakuachia, nguvu za giza zinakuachia, majini yanakuachia sasa. Toka uliokwamishwa. Nasema toka, nasema chomoka. Unaachiwa sasa, unawekwa huru sasa, unafunguliwa sasa. Funguliwa, be free now. I set you free now with the mighty name of Jesus. Na kufungua hizo kamba zinaondoka. Haya, chomoka we pepo, chomoka we jini, chomoka we nguvu za giza. Ninakuapisha mizimu yako, achia, chomoka na kuapisha. Nimesema toka, nimesema na kuapisha. Ninakuapisha leo, sio kesho. Ninakuapisha, toka, chomoka. Haijalishi ulikamatwa wapi, haijalishi ni pango gani, ni eneo gani, haijalishi huko. Ninautuma mkono wa Bwana, nautuma mkono wa Yesu ukuchomoe, ukutoe kwenye hilo pito. Unatoka, nasema unatoka katika jina la Yesu. Unachomoka kila roho za giza na mifumo ya kuzimu, mifumo ya kipepo. Nani alisema utanyanyuka mwanangu? Nani alisema utatoka? Futa historia ya nyuma. Nimekutoa kwenye mikwamo sasa katika jina la Yesu. Ninaona jeshi la malaika likifanya kazi kwenye hilo eneo lako.
kwenye hilo eneo lako. Amini, unyanyuke kwenye hilo eneo. Yesu Kristo anakuvusha. Yesu Kristo anakuvusha katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupe neema. Mungu akupe hatua. Mungu akupe kufunguliwa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Unaona nini? Ona kutoka sasa. Ona kutoka sasa. Huduma yako inatoka. Ndoa yako inatoka. Biashara inatoka. Elimu yako inatoka. Uzao wako unatoka. Familia yako inatoka. Iwe ni kwenye ndoa, hakuna amani. Pokea amani sasa. Kila mikwamo kwenye neno lolote ninakuchomoa. Hakuna mkwamo tena utakaosalia kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Baba, ninakutukuza. Baba, ninakupa heshima kwa ajili ya msikilizaji huyu uliyempa neema katika majira haya na wakati huu. Wewe ni Mungu mkuu, Mungu mwenye neema. Nasema asante kwa sababu umefanya na umetenda na umemfungua. Asante kwa sababu umempa hatua na atakuwa na ushuhuda katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ndugu msikilizaji, Mungu akubariki uliyekuwa pamoja na mimi. Ni mimi rafiki yako na ndugu yako yule yule. Usiache kushare na usiache kutupa ushuhuda juu ya kile kitu ambacho Mungu amefanya kupitia maombi haya. Ni vyema kuendelea kushare na nikukaribisha kwenye magrupu yangu ya WhatsApp. Itakuendelea kukupa kujifunza zaidi. Ukiingia Facebook unatumia jina la Bishop Emmanuel Isinduije, lakini YouTube andika Ngome ya Makimbilio TV na TikTok unatumia Bishop Emmanuel Isinduije. Mungu akubariki na Mungu akutendee mema. Ikiwa umebarikiwa kusupport huduma, fuatilia namba zinazopita hapo chini. Fuatilia namba ambazo pia ziko chini ya maandishi hapo ambazo unaweza kusupport huduma. Karibu katika huduma yetu ya Ngome ya Makimbilio, katika grupu la mafundisho na maombezi la Hakuna Gumu kwa Mungu. Mungu akubariki na Mungu akutendee mambo mema. Barikiwa sana. Amen.